عبادي كنت عبادي هي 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 لا عيدي هي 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 كنت عبادي leo ni siku ya faidi ametuletea wadudi kwetu imekuwa zawadi kuifurahia tubidi mapema alfajir tusafishe tumili na mazingira kwa ari tivutie manzili mavazi yawe mazuri tuyatie na uturi na kunukia vizuri Yesu na rasuli leo ni siku ya ametuletea wadudi kwetu imekuwa zawadi kuifurahia tubidi kisha tuanze safari kuelekea kuswali aina na sururi kwa pamoja na familia tajisikie fahari la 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 kuona na zamana la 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 tumependa za bahari wasafi kasama ametuletea wadudi kwetu imekuwa zawadi kuifurahia tubidi mkono wa aidi salamu na ubakhili haramu si kwamba nukuu lazimu japo juisi ya ndimu tule na tunywe vitamu visivyokuwa haramu tena na viwe adimu vya mara moja kwa tupite kwa salimu na ndugu zetu wa damu Hili jambo ni muhimu ili uko hudumu kutembeleana leo ni sunna na ndio maana tumefurahi sana L E O ya maana E I D farahna L E O ya maana E I D farahna Tupite kwa majirani hali kusijua Fukara na masikini kuwasaidia Tupite kwa majirani hali kusijua Fukara na masikini kuwasaidia Anaturithi manani wakifurahia Anaturithi manani wakifurahia Pia tuendeni mustashifa wagonjwa suhali Hata kama ni kuna masafa tuoneshe kuwajali Tumshukuru nani Lati Kulifika siku hili Waardhini waliokufa arehemu talali Leo ni siku ya faidi Ametuletea wadudi Kwetu imekuwa zawadi Kuifurahia tubidi Majioni viwanjani Tunaenda Kwa michezo na bembea Tunapenda Wengine zubu gani Tunaenda Wanyama kujionea Tunapenda Na wengine maholini Michezona na shiku wangalia Na hala hala jamani Wa awa aserinia Leo ni siku ya Faidi Ametuletea Wadudi Kwetu imekuwa Zawadi Kuifurahia tubidi Yeah.